Hello everybody, it is now day 4. We had started this humanitarian drive on Wednesday, and we said we're only going for 3 days, but thanks to the giving and the donations that you guys have contributed, we are able to get even into the fourth day. And today we are in Githurai. I just want us to get in. Already you know how this is going so far. You know, we get to a place, we get to know the order, and then we just distribute, and that is it. So that is what exactly what is going to happen today. So we're just walking in. So 22. So finally tumeweza kuingia. You can see the people behind me, wenye ni wengi washapanga line. At least there's a bit of order huku, unlike other areas tulikuwa tumeenda, there was a bit of people walikuwa rowdy. So leo tunatulia tu, and everybody akonafuata mtaratara. So acha tuone mwenye maneno inaendelea huku. Habari zenu? Nzuri sana. Mungu ni mwema. And all the time. And that is this. Amen. We thank God. Mimi naitwa Jane. Na nashukuru Mungu, nimeokoka, nampenda Mungu. Na ndio maana tuko hapa leo. Tuliambiwa vile kulienda, na ndio maana tumekuja hapa. Na siku ya leo mimi naomba hata kama msaada ni kidogo, Mungu atazidi kuongezea. Amen. Watoto wenu wasome. Pia nyinyi muinuke, biashara zenu ziinuke, kazi zenu ziinuke. Ndio mkumbuke hii siku. Wakati tulikuja, tulileta sio baraka hizi peke yake, lakini baraka zenye zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Because he's a giver of everything. Amen. May he continue to bless you and enrich you. So we are happy today. Ile kitu mtapewa, mpokee kwa roho mzuri. And may the Lord bless you. Mkijifunika na hiyo blanketi, Mungu anawakumbuka. Amen. Ndio. Thank you. Asante. Pigeni Amara Realty makofi mazuri. Sasa ningetaka tuseme sisi wote, uwaonyeshe kamera useme watu wa diaspora wabarikiwe. Exactly, au ni watu wa Githurai. Thank you. Asante sana. Abarikiwe sana. As you can see, the joy is very, very evident, and we're just unloading right now. And CEO, uko ready? Yes, I am ready. I'm ready for this day. Mm. We are here now in Githurai, mm-hmm. and we thank God for bringing us to this venue. Mm-hmm. And we are excited even to meet these people, mm-hmm. and also to participate in this mission, mm-hmm. that God has given us an opportunity. Okay. The Bible says that God is always at work, mm. and we as his people, we are supposed to be on the lookout where he's at work, mm-hmm. and we join him, mm. so today we are delighted to join the Lord, mm. in his work. Jana nakwambia ulifanya workout kabisa. Today are you prepared? Umevaa nguo uko prepared kabisa? Yesterday I did a workout. In fact, I thought I would not, I wake up with a bit of pain, yeah? But I'm feeling so good, uh-huh. so I'm all set and ready. It is all in the glory of God. Haya basi, acha nikurelease uende ukafanye kazi ya Mungu. All right guys, we are ready. Acha tuende sasa venye kutaenda, and after this we will, today is the last day, and we just want to say thank you kwa kila mtu mwenye amechanga. Tukipatana next time, I hope pia tutapatia the same support, but it's not the end. Acha kwanza tupeane and you see how it goes.
Nawaambia Mungu awasustain sana. Ndio umetukumbuka, ni hao tu umetukumbuka. Sisi tulibebewa vitu na maji, tunalala kwa baridi, hata cha kukula. Meremani tuonekane mahali lakini hatukua tunaonekana. Huyu tu mwenye Mungu ametumia ndio apatikana hao wa diaspora. Diaspora. Ni kwa neema tu ni malaika ndiye alipitia tu katikati. Akuja atukumbuke sisi wanyonge, watu wa chini sana. Tumeteseka na watoto, hatuna cha kuvaa, hatuna cha kujifunika, hatuna cha kula. Watu huko juu Mungu atawarudishia njia mingi sana. Ni siri ya Mungu mwenyewe anajua kurudisha. Kwani upe nao ndio upoke wao na watapokea. Naombea Mungu awastay maisha marefu na wasaidie wengine wao wasaidie sisi. Amen. Bado tunapitia hizo changamoto, challenges ni mingi, chakula watoto wanaenda shule za yao wasomi. Barabara ni mbaya, hawakuli kitu, baridi ni mingi, wengine wamepatwa na magonjwa, hakuna chakula na hakuna kitu cha kujifunika. Na sio mtu akiwa na baridi, akiwa na njaa baridi inamwingia sana, juu hana kitu amekula. Unaona? Sasa tunasema tu asante, Mungu mwenyewe anajua vipi atawarudishia. Amen. Ni hayo tu. Naombea maisha marefu. Mbarikiwe. Amen. Mbariki wengine. Sawa, asante. Asante, asante sana. Habari yako? Utasema nini kwa hii activity na happen leo? Nimefurahia. Nimefurahia. Na blanketi. Na blanketi. Kwa unasikia shida ilikuwa nyingi sana kuhusu maji, umebeba manyumba, watoto waendi shule, chakula, baridi. Sasa leo nasema umesotika kidogo, at least. Leo tuko sawa. Sasa wale watu wenye wamechanga utawaambia nini? Mungu awabariki. Amen, amen. Halo, halo. Amen, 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 amen. Hiyo baraka ndio sisi tunahitaji. Kule Amerika watu wanafanya kazi ngumu sana, UK na kila pahali, lakini wanawapenda sana. Tukipata kitu ingine, mimi nimewaambia vizuri. Na mwe mnanifuata, kama uko Facebook tafuta Jeremy Damares, kama uko YouTube tafuta Jeremy Damares. Nikipata kitu ingine nitawaletea. Mwingine ameniambia mnahitaji godoro. Sasa nikikuja na godoro 500 sitawatosha. Sasa mniombee sana, si ndio hiyo? Na sisi hatuhitaji kiti ya uongozi hata moja. Tunataka kumtumikia Mungu peke yake. Na wewe ukipata usaidie rafiki yako. Mwenye ametupa hapa, kwa hapa huyo mzee wa hapa. Geshiri? Mashiri. Mashiri, kuja hapa mzee. Huyu mzee ni wa nguvu. Kuja dadi. Huyu mzee ametusaidia sana. Na dokika hivi ndo kumudu. Mwelayo. Omuru ni ahio kedu. Moko tide kana gairaki. Ngai amurathime. Jamani abarikiwe. Wewe tuko na mzee mwingine hapa pia ametusaidia sana na ni ametuleta hapa. Bikoma gaidie. Mulega. Mwake na leo. Wakuja tena. Na nini? Gondoro. Sawa, wamesikia. Kabisa. Chifu wetu hapa area, wapi makofi ya chief? Magaidia. Amjambo. Nimefurahi. Nikasikia mtu amesema asante. Nikasikia. Thank you. I'm very humbled. Na nimefurahi kuwaona. Amen. Na tunafurahia wageni. Amen. Na tumewakaribisha tena. Asante. Thank you very much. God bless you. Mimi naitwa Jeremy Damaris. Mungu awabariki. Thank you. Thank you. So again guys, thank you very much. We have come to the end of that exercise. It's been 4 days of doing God's work and we are grateful because of your giving and the love that you have shown your fellow Kenyans. And right now I just want to get the final words from the CEOs who have been spearheading this whole thing. Nataka waseme kitu. Just something. What are your final thoughts and final words? Tuanze na Madam Jane. Hata ninataka waongee wao kivyao. Right. Wao wazungumze watuambie wameonaje. What a thing. Wow, I mean, you know what? Nimekuwa nikiambia timu yangu, I think when you joined our team from yesterday na leo tumekuwa na peace of mind. And of course we have been talking about Amara Realty for your peace of mind. Yes. Because jana madhare tulikuwa tunaogopa sana and I think I asked you kasema no. Don't fear because God is with us. Yes. Tuka succeed. Today tumekuja hapa process ya 30 minute we are done. At least almost 400 people wamepata kitu. Yeah. Thank you very much.
I really appreciate and thank you even for bringing us on board on this mission. Mm-hmm. And we are grateful. Right. I have also learned a lot of things even during this process. Yes. That what you declare actually does happen. You're right. When we were going to Mathare, we were actually afraid because we've heard stories of even the second lady being, you know, harassed there, and even the governor. Yes. So for us, the reports we're getting is Mathare is a no-go zone. Right. But we thank God because when we declared that the peace of God has already gone with us, the angels of the Lord are at work, the presence of God has already gone ahead of us. Yes. Truly, that is what we experience. Right. And coming here to Githurai again, that's what we have experienced. Yes. We've seen the faithfulness of God. Amen. So for me, this has also been a learning curve that actually God is at work. Amen. And when you trust him, he actually does great things. This is something I would really want to do. If I could do this every day, I know. Then my life would be fulfilled. Exactly. Yes. It's a good feeling. It's a good especially feeling. When you give people and they appreciate. Yeah. I mean, na pia umeona your whole process imekuwa successful. Yes. I mean, you feel good. Yes. And I know that's why even leo ulichelewa. Because jana ulifanya kazi ya Mungu. Nilifanya kazi. Ukalala vizuri because God gave you peace. Peace. Kulala. Hata niliamka nikashaga. Right. Guy, what time are we meeting again? Because I slept through the night and I really thank God. Yes. There is nothing as good as that feeling of fulfillment. Mm. And I want to thank everybody in the diaspora, everybody who has heeded to this call. Mm. You have changed and touched the lives of many. Right. So whenever you're called upon, do not hesitate. Mm. Don't say that you only have $20. That $20 is enough. Mm. Send it. Even if it is 200 shillings, send it. Amen. Anything that you give goes a long way in touching a life and changing destinies. Amen. Yes. Thank you. God bless you. We love you so much. And thank you for supporting us and even Amara Realty. Yes. Me mefanya hii event yetu ikuwe na utamu. I mean, ikuwe na radha. Amen. Because umetutumia timi yako na umetupatia unga. Yes. And I think next time when we are going to another place, because I believe tunaenda Kisumu, tukipanda branket tunaenda Kisumu. Tunaenda kuote. Tunaenda kuote. Tupeleke hii uzuri wa Mungu ametupatia. Amen. God bless you. God bless you. And thank you to the KDM team. Right. You've done an amazing job. Asante. Amara team. You are the best. Amen. Thank you. Thank you. And our KDM team, you are the bestest. Asante. Thank you. Oh. Oh, yes. From here, we'll be taking Jeremy to the barbershop. Right. Because mission phase one is done. Yes, so he needs to look himself. I know. In fact, I'm going to have a headache because he's a new era, jameni. So I need to go to the barbershop. And of course, wakitaka tutaka pale na wao nikuwa sasa back to my new face. Ah, good. Thank you. God bless you. Amara Realty, for your peace of mind.